Neema zako zikaniendeze, neema zako zikanifunike, neno hili likatoke kutupa kile tunachokihitaji kutoka kwenye neno lako siku ya leo. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu tukiomba na kushukuru. Amina, amina. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tunamshukuru sana Bwana Yesu kutupa neema. Amen. Ametupa neema nyingine tena kukusanyika siku ya leo. Haleluya. Hili neno litutie nguvu siku ya leo kwamba tumemaliza maombi yetu ya siku 21. Lakini tunajua, wote hapa tunajua, tukimaliza maombi ya jumla lazima tutafute muda wetu wa Bwana. Yaani mtu wewe una siku zako permanent katika wiki, unafunga kwa jinsi ambavyo unapewa neema, unaenda mbele za Bwana kwa ajili ya mambo mbalimbali. Kitu ambacho kimekuwa kinanirudia moyoni mwangu ni kwamba Roho wa Mungu anataka kutujue kwamba tumfuate, tutembee na Yesu. Sio tu kwa kutaka majibu ya maombi. Kiukweli shuhuda zipo. Shuhuda tumeziona. Zingine Mungu amezitenda, zingine Mungu anaendelea kutenda. Lakini tuendelee kumtafuta. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu anataka tuwe wa mbinguni. Tuwe waelekea mbinguni. Zaidi kuwa wale ambao ni wakutaka tu majibu ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Wote tunajua ni muhimu kupata majibu ya hapa duniani. Lakini mbingu na nchi zitapita. Mbingu na nchi zitapita. Yale ambayo tuko nayo tunayaona yatapita. Ni vyema kabisa kuwa na maisha ambayo ni ambayo Bwana na kuwezesha kuishi, sio vibaya. Tuwe na vitu vizuri vya kuwa na maisha, sio ya tabu sana, ni vyema. Tusomeshe watoto, ni vyema. Tuwe na afya njema, ni muhimu. Tuwe na nyumba za kuishi, ni sawa. Chochote kile Mungu anachokubariki, elimu, ni sawa. Lakini kila siku, kila dakika, kila sekunde tuamue thabiti kabisa kwamba sisi ni wa mbinguni. Sisi ni wa kuenda mbinguni. Yaani mbinguni hiyo ninayoisema, tusiwe lile kundi la hatari. Ninaliona nchi za nje huku, Wakristo waliookoka, anakuambia mimi nimeshaokoka na vile nimebatizwa kwa jina la Yesu, nilibatizwa kwa maji mengi, mimi nina tiketi ya kwenda mbinguni. Anaishi anavyotaka na kuambia. Anavaa anavyotaka. Ukimwambia kufunga, yani hata akuelewe unaongea nini. Kusoma neno, yani wanaishi wanavyotaka. Sisi hatutakuwa wa hivyo kwa sababu Mungu ametupa neema. Nimeona wanaoongea Kiswahili ni kama Mungu amewapa neema, kwa sababu haya tunayoyajua sisi. Ukijaribu kuambia wanaoongea Kiingereza hawa wa huko Ulaya, anakuona wewe uko kwenye sijui ni siasa kali umeingia, sijui umechanganyikiwa au ni nini. Hawaamini unachowaambia. Hawaamini mbinguni Mungu anataka maisha ya aina gani, ya utakatifu kiasi hiki tunavyokielewa. Na sio kama sisi tumeelewa yote, hapana. Kila siku Roho Mungu anazidi kututengeneza, kuturekebisha. Haleluya. Neno la leo, tukipata muda wetu tusome Warumi 12. Mimi wanapenda nikifundisha huwa ninasoma pia, kwa sababu mtiririko uende tu vizuri. Kwa mimi huwa sina tatizo nikiwa nasoma, kwa sababu somo liende kwa mtiririko. Haleluya. Warumi 12. Nitasoma katika jina la Bwana. Nitasoma mpaka pale ambapo Mungu atatusaidia. Nikienda hatua kwa hatua, kwa sababu tuna muda wetu, inabidi tuutimize waneno. Tuwe na muda wa maombi. Nitasoma katika jina la Bwana. Inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Pili, mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu. Mstari wa kwanza
Wengi wetu tunaosikiliza hapa mnaelewa vizuri kabisa, wala sitachukua muda mwingi katika hiyo. Tunaelewa kwa sababu hii ni hatua Roho Mungu anamchukua mtu. Mimi kuna wakati nilikuwa ninavaa sketi, ni hatua kwa hatua. Navaa sketi ziko chini ya magoti, ndio nimekuwa kawaida yangu. Lakini unakuta kwa safari yangu mimi binafsi, Roho Mungu anakuambia nini? Ongeza chini urefu. Karibu sana mpendwa wetu. Haleluya. Unakuta mwingine ukisema hivyo ana usione mimi ninavyosema hivi kwamba wokovu ndio mgumu hivi. Mbona mimi sijaambiwa hivyo? Roho wa Mungu ndio yuko hivyo? Hapana. Usije ukaingia dhambi ya kufanya nini? Kubishana au kumshuku tofauti Roho wa Mungu. Kwa sababu ni safari. Usikate tamaa kama wewe bado uko kwenye kuvaa sketi. Usikate tamaa. Kuna wakati mimi nilikuwa hatua kwa hatua. Kama hizo nini za kupaka usoni tumepaka sana tu. Tena nilikuwa najifariji nasema sipaki ya kipepo. Sipaki ya kikahaba. Napaka ya mbali tu. Unaona Roho Mungu anasema hiyo maana yake ni hii na hii na hii. Yaani unamkosoa Mungu. Anakupeleka hatua nyingine. Wengi hiyo sitakaa sana hapo. Wengi mnapaelewa. Ninachokuja ni mistari inayofuata. Kujua mapenzi ya Mungu, mpendwa wangu. Kujua mapenzi ya Mungu. Unajua sisi kina mama, yani tutulie vizuri sana akili zetu. Tumezungukwa na watu. Unajua sisi wengi wetu tumepewa uzao wa kimwili. Alafu tena wengi wetu kuna uzao. Tunashuhudia watu, ukishuhudia mtu ukawa unamlea kiroho, huo ni uzao wa kiroho, si ndio? Unamlea, unamleta kwa Yesu. Sisi ndio tunatunza mazingira. Usafi wa kiroho, wa kimwili na kiroho katika nyumba zetu. Sisi ndio tunalisha mafamilia. Tuhakikisha tunavyonunua chakula cha kimwili, tafuta jinsi watoto wako utawafundisha neno mapema. Yaani hakuna mtu mwenye sababu duniani hapa atakaye nisikia sauti yangu nikimwambia huu shuhuda ambao wengine wameshausikia inawezekana. Sisi askofu yule ambaye ni kama mshauri wetu wa kiroho, ni kama baba yetu wa kiroho. Niliona mjukuu wake, huyo mzee anatunza utakatifu na mke wake kwa Marekani hii. Mimi sijaona. Hawachezi TV, hawachezi mambo ya kukaa kwenye ma-TV. TV saa ya taarifa ya habari watasikiliza mara moja kwa siku, sababu tunajua hivyo huwa tunaendaga kukaa kwao karibu wiki. Huwa anakuwa na ibada za wiki nzima. Huu mwezi wa saba unaokuja mwishoni tutakuwa huko. Mwezi wa saba na wao na mwezi wa 12 kama sikosei. Wanatikia taarifa ya habari, wakimaliza wanazima. Na saa za matangazo ya biashara wana mute. Wanatunza utakatifu ni yani kila siku saa 11 na nusu asubuhi ni maombi kwenye simu. Manake inakuwa ni rahisi kuliko watu kwenda kanisani. Na usiku saa 1 na nusu ni wazee, wazee kabisa wamekaribia miaka 70. Sasa turudi kwenye hii. Kujua sisi mapenzi ya Mungu, kile chakula cha kiroho. Tutaulizwa wamama, wadada wenye kaka zetu, sisi wale sisi ni yani sisi ndio wanasema wana kina mama wali yao. Kama mtu ameokoka na hajajua kuomba vizuri na hakuna fundi wa kuomba, na hapo Roho Mtakatifu akuwa ananionya sana kwamba tusijiaminishe kwamba mimi naweza kufunga kavu kadhaa nimefika, mimi naweza kufunga siku kadhaa nimefika, mimi nasoma neno kila siku ninaomba hivi na hivi. Hakuna mtu atakayekuwa amefika mpaka ile siku ya Bwana ikifika. Ndicho maana tunavolea, tunafundisha watu wa nyumba zetu, tunawaombea, tunawabeba, tunavyoishi, tunahubiri kwa matendo ujue. Tunavyoongea, tunavyoenenda, tunahubiri kwa matendo. Haina maana tuko wakamilifu. Mimi hapa ninaweza kawa kabisa, inawezekana kuna mtu nimemkwaza juzi, inawezekana kabisa. Kwa wale walikopo kwenye group walielewa. Kuna kitu libidi nikiongee kuweka hali ya kundi sawa. Sasa nisingeongea pia ninaamini Roho Mungu angeniuliza kwa nini hukuweka hichi kitu sawa. Sio mkamilifu, inawezekana jinsi nilivyoongea labda ninakwaza, inawezekana kabisa. Lakini tunaenda
ni hatua. Usiwe ukasema mimi ni mama, siwezi kuomba msamaha mtoto. Kuna wakati unakosea, unamwomba mwanao unisamehe, hapo hapo nimekosea. Na saa ya kumuonya unamuonya. Haleluya. Kujua mapenzi ya Mungu kwa ajili yetu sisi kama kina mama. Yaani ujue sasa hivi napaswa niombee mambo gani. Sasa hivi ninataka niishije na Yesu. Inatakiwa nisome neno kiasi gani? Watoto wangu ratiba zao ziko tofauti. Wana homework za shule. Wana wengine baada ya shule wana program nyingine. Eh? Nifanyeje huyu mtoto kijana huyu awe anasoma neno? Tafuta mbinu, tafuta jinsi, namna. Eh, mpe kazi ya kusimamia leo na utatupatia neno. Atajikanyaga kanyaga siku ya kwanza ya pili. Akiwa mbishi kama amefikia hivi umri miaka 10 na unamwambia wewe ukatae, lakini siku ya mwisho malaika wako sasa hivi kwanza anaandika. Haumtishi, ni ukweli halisi. Na unamtafutia andiko. Malaika wako anakusikia. Unakataa, utajibiwa siku ya mwisho. Umeona? Kujua mapenzi ya Mungu. Eh? Ni katika kila kitu. Kila kitu tunavyoishi, sadaka, maombi. Hmm? Mstari wa tatu unasema, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita iliyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Biblia Kiingereza, mi wanapenda kuangaliaga tafsiri, walio tafsiri nao ni binadamu. Biblia ya Kiswahili ya Kiingereza inasema, not to think of himself more highly than he ought to think. Yani mtu asijidhanie yeye mwenyewe yuko juu kilivyo kuliko anavyopaswa kuthink, but to think soberly, kufikiria kwa akili timamu, sawa sawa na vile Mungu anavyoenenda kila mtu sawa sawa na kiwango chake cha imani. Mpendwa wangu, hata siku moja sitakaa nisubutu niseme mimi ninajua kufundisha maandiko haya kuliko yoyote anayenisikiliza hapa. Hata akiwa ni mtoto wa miaka mitatu, sitathubutu hata siku moja, kwa sababu nimeona watoto wanatumika. Samahani, sikumalizia ushuhuda ule askofu wa ule mkoa mwingine tunaoendaga kule North Carolina. Niliona mjukuu wake wa miaka miwili hajui kusema. Mjukuu wake wa kike. Ukiangalia video zetu tunazirusha kwenye grupu, ni kale katoto kakika kanaingia kamevaa kofia kanaimbaga kale. Kalikuwa kana miaka miwili, lakini katika ibada hafanyi fujo. Wakienda mbele kuimba kwaya, yupo anatulia, ameshika mic, anachoongea tu muelewi. Saa ya shuhuda, ole wenu msimpe nafasi ya kushuhudia. Ana miaka miwili, alikuwa hajui kuongea vizuri, nilikishuhudia kwa macho yangu. Uelewe malezi waliolelewa wazazi wake, malezi aliolelewa yeye, maombi aliyopewa huyo mtoto mpaka kuwa hivyo. Hiyo itupe nguvu, itupe moyo, tusikate tamaa. Nilisikiliza mtumishi wa Mungu mmoja anasema, usije ukakatia tamaa mtoto yoyote yule. Usije, mradi anapumua. Mradi Mungu alikuruhusu ukamzaa akiwa mzima, hana kilema. Ukamzaa na akili timamu, sio kichaa kwamba amefungwa kamba. Na hata wanaofungwa kamba wanafunguliwa. Eh? Nini juu yetu sisi wa mama, tumepewa uwezo wa kubeba vitu. Sio kwa ajili tulie sana. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kushangaa, kuna wakati unaingia kimwili kidogo na nungunika kidogo, lakini tuwe na nguvu ya mwambie Mungu kila siku. Kuna mama mwingine mtumishi wa Mungu anapenda kuomba. Tukiombaga naye anapenda kusema, Bwana tuongezee nguvu za kiroho. Alinifundisha kitu cha thamani sana cha kusema, ukijaa nguvu za kiroho hakuna kitu kitakacho kushinda. Kwa sababu gani? Majaribu lazima yaje. Wachawi lazima wajaribu. Mwili wako lazima ukusumbue. Waliokuzunguka lazima watumike kwa tabia zao, wengine hawajui kama wanakukwaza. Yaani ukijaa nguvu ya kiroho, na mpaka mwanadamu ajae nguvu ya kiroho ya kushinda majaribu, ina maana neno lazima lijae. Ina maana utii kwa neno lazima kujae. Ina maana msuli huu wa maombi
Nasema ni msuli, maombi ni msuli. Mwingine nusu saa anaona amemaliza. Mwingine dakika 15. Mwingine lisali moja. Hapa sio mashindano huu mstari wa tatu. Tusitembee na Yesu kwa kujilinganisha na mtu mwingine yoyote. Vile tutasimama kila mmoja kipeke yetu kwa hukumu, ndivyo hivyo hivyo kila mtu mwendo wake ni tofauti na mwingine. Na ni kuhakikishie kitu cha kukushangaza, Mungu mimi alinisemeshaga kitu kikaninyamazisha pia. Nilikuwa ninashangaa nasema unaangalia wengine kanisani na nini na nini. Nikawa naingia na karoo kakuhukumu, karoo kakukosoa, karoo kakunini. Roho wa Mungu akaniambia, sikiliza nikwambie. Huyo unayemuona hivyo namkosoa, ana thamani kubwa sana mbele yangu, we muombe. Na akaniambia, ngoja nikwambie, kuna watakaoingia mbinguni ambao kutegemea. Haombi kama wewe, hafungi kama wewe, hashuhudii kama wewe, wala hafundishi neno kama wewe. Akasema, tembea kama wewe unavyopaswa kutembea. Achana na watu wangu. Wewe kazi yako kwa watu wangu, waombe, washauri, wafundishi. Ili ninyamazisha siku hiyo. Hakuna mpendwa yoyote nitaona amesema kitu, amefanya kitu nikamkosoa. Kwa sababu gani? Sijui Yesu alivyomkuta, sijui Yesu anavyotembea naye. Na Mungu ni wa neema, unavyozidi kuombea watu wapate neema ya kuwa na mwisho mwema. Kuna ile mwisho, neno linavyosema wa mwisho utakuwa wa kwanza, wa kwanza utakuwa wa mwisho. Itafika mwisho wake ujui, atapewa neema ya kuingia. Acha kukosoa mtu. Umuelewi, acha. Kabisa, wengi wetu tunaofuata Kristo hivi atueleweki. Aya, unakuta unaongea na watu hawakuelewi. Unakuta unaongea na watu wanakupinga. Waache, waombee. Muamini huyo Yesu aliyetusaidia sisi tukafika hapa. Ukikumbuka tulikotoka, utakuwa mnyenyekevu sana. Kabisa, wengi wetu hatukustahili kuwa hapa hata kidogo. Wengi wetu Mungu ametuepusha na mengi, tungeshakatiliwa mbali na adui kwa sababu tulikuwa tunatembea katika ujinga kabisa, tulijikabidhi vizuri sana. Hiyo itatusaidia wapendwa. Tuamue, neno la leo linasema tuamue sisi ni wa mbinguni. Ina maana ukiona kitu, ukisikia kitu, ukiona unatendewa jambo haulielewi linakukwaza, amua mimi ni wa mbinguni, nasamee huyu mtu. Bwana Yesu, huyu inawezekana alivyonijibu hapa hajaamka vizuri. Inawezekana naumwa. Umekutana mtu huko, tunakutanaga huko na watu tukiendaga kwenye, mimi nachekeshaga watu nasemaga mimi nchi ya Ulaya napataga ubaguzi wanaopata Waislamu, na napata ubaguzi wanaopata washamba. Napataga kwa sababu hata kiniangalia kama siku zile ambazo ninaenda ofisini huwa ninawarehemu wale ambao nakutana nao mara ya kwanza. Wanazungumza na mimi kwa kuniona, yani huyu naye anafanya nini hapa. Hawajui, wakisoma kitambulisho ndio mtu anakaa sawa. Anasema, kumbe huyu ni hivi. Huwa ninaenda nao kwa rehema kwa sababu siwalaumu. Sio wengi wanaovaa tunavyovaa. Sio wengi anafunika kichwa saa zote. Anashindwa huyu kanafunika kichwa, ni Muislamu au ni nini? Kuna mahali nifanyaga kazi, ilibidi, ilikuwa kwa masista. Ilibidi siku za kwanza mkubwa wangu wa kazi alikuwa msista, ilibidi aniulize, "Hivi wewe ni dini gani?" Aliniuliza vizuri tu. Na mpaka naniuliza, Mungu alifanya jinsi ambavyo wakanipa nafasi, mimi nilikuwa mtu wa pili kuanzia yule mtu wa juu. Kwa sababu Mungu alinipa hiyo neema, kuna vitu alitaka Mungu nijifunze pale. Na muda wangu ulivyofika, ile kazi iliisha, Mungu akaniweka hatua nyingine. Hatua ambayo nina uhuru zaidi kusema kuliko zamani ya kumtumikia Mungu ambavyo mimi nimeitwa kumtumikia. Kwa hiyo mama mwenzangu, nitamalizia neno hili la kusemaje? Wewe siku zote saa zote amua mimi ni wa mbinguni. Tena wa mama wenzangu, funga kibwebwe kabisa. Sema, Mungu, siku za kuni ya jehanamu. Hata uone mtoto anafanya nini, kijana binti anafanya nini, anasema nini,
pambana kwenye ulimwengu wa roho, walee unavyopasa kuwalea, waoneshe upendo, ongea nao kwa hekima. Unajua wengine watoto wetu ni wakubwa, wamekaribia miaka 30. Unaongea nao kwa hekima, ila saa ya kuomba ucheki na shetani. Pambana, kumbuka tumeambiwa lile neno Ufunuo wa Yohana, yule ashindae. Wacha siku ya mwisho, usipate na pressure. Mbona huyu ninavyoomba naona anaenda hivi, mimi nategemea aenda hivi. Muache, atakutana na Yesu. Unataka siku yako ya Bwana ikifika, uwe umesimama nafasi yako. Ulifanya yale unayotakiwa kutakiwa kufanya. Mengine mwachie Mungu. Kuna kundi moja nimo, ni kuonesha jinsi ambavyo hakuna ajuaye siku wala saa. Tusikae, tusienende na Yesu kwa kujiaminisha wala kwa mazoea. Kuna kundi moja, ni kundi la niseme ni wale wajasiriamali hilo kundi. Wajasiriamali wenye bidii, wana bidii sana mambo wanayofanya mule. Eh? Hilo kundi leo ni leo au ni jana? Nimeona picha ya mmoja wao. Ameshaitwa na Bwana mbele ya kiti cha hukumu. Hiyo ukisikia tu kifo cha mtu, wewe ujue ni wakati wa Bwana. Kila siku tukiamka tumefungua macho, Mungu akakupa nafasi ya kutengeneza, ya kumtafuta, ya kumtumikia. Tunamtumikiaje? Sisi ni wamama wa nyumbani. Kama una WhatsApp, kama una Facebook, yani hapo unaponisikiliza lazima una simu inaitwa nini? Simu janja, smartphone. Wewe tafuta neno andiko, kila siku tunapata tusome andiko. Napenda kusoma kwenye Biblia ya kitabu. Mimi nilishaambiwaga kitambo sana. Yaani niliambiwaga hivi, hii kusoma Biblia za electronic kwamba ni kwa haraka, labda kwa convenience. Ila niliambiwa hivi, malaika wangu mimi binafsi haandiki nikiwa nasoma Biblia ya electronic. Anaandika siku nikifungua, saa ile nikifungua Biblia ya kitabu. Sasa Bwana Yesu atusaidie. Kila siku una nafasi ya kushare neno na mtu, ndugu yako, dada yako. Kila siku mpe mstari mmoja. Wewe rusha mstari, grupu la familia, rusha mstari. Umemaliza. Ukimaliza, tafuta unavyoenda sokoni. Sio wote utapata neema ya kuongea nao, lakini kuna ambaye utamkuta. Sisi tuko nchi za joto sasa hivi, nchi za Ulaya, tunajua watu wanavyovaa. Kuna wengi wa kuwaombea. Wengi sana. Yaani huwa Mungu naomba mfungue macho, naomba muokoe. Mungu utasikia roho ya Mungu anasema piga roho ya ukahaba. Huyo piga roho hii. Kemea roho hii. Utakuta kina mama wenzetu, vijana, wanaume, wanawake, wazee wa kuombea kila siku. Mwingine tu katabasamu, ukamwambia God bless you. Umempa neno. Wazee wa huku waongeagi na watu. Haoneshi upendo, hawajaliwi. Kwa hiyo kokote unakoenda katika shughuli zako, kuwa macho na masikio na macho ya kiroho yawe wazi. Roho wa Mungu anataka leo nifanye nini? Roho wa Mungu leo anataka nimtumikie wapi? Utasikia tu unasukumwa. Mpendwa wetu hapa alisukumwa kuongea na mtu kwenye basi. Usiogope atakukemea. Akikukemea unapata pointi, mpendwa wangu. Katika wale waliosulubiwa kwa ajili ya Yesu, unaandikwa alifokewa kwa ajili ya Yesu. Unaambia samani mpendwa, Bwana Yesu akubariki. Itakuwa lakini nakuombea. Umemaliza. Mwingine mara nyingi wengi wao utapewa jinsi ya kuongea nao, wanafunguka, anakusikiliza, unakuwa umepanda mbegu. Haleluya. Sasa mimi nisiendelee na somo refu, najua inaweza nikaongea nikapitiliza. Nitakuja kuendelea ili somo wakati mwingine. Ila naomba kwa siku ya leo, kwa muda wako, ukisoma hii Warumi 12 itatusaidia sana sana sana. Vivi nilivyomalizia kusema kwamba sisi hatufanyi, usifanye huduma sawasawa na kulinganisha na mtu, kwa sababu wewe umeitwa kivyako, utasimama kivyako. Wote tunapambania mbingu moja, lakini jinsi tulivyoitwa ni tofauti. Kwa sababu ya nini? Vipaji tofauti. Warumi 12 inatuambia vizuri. Mstari huu wa Warumi 12 akipewa mama yetu mwingine hapa ataelezea kwa tofauti jile Mungu, roho Mungu atampa neema na litatuingia. Haleluya. Kwa hiyo tuendelee na maombi. Tunaweza tukafuata ile ratiba yetu ya tuliyokuwa nayo, na tukawa tunaongeza na tunaenda kutunaiadjust sawasawa na roho Mungu anavyotuongoza. Tunapoombea watoto wetu, tuombee vijana na mabinti, na pia nadhani ni leo asubuhi au ni jana.
nilikuwa na mzigo sana na watoto yatima na watoto wa mitaani hao. Mimi nadhani ndio mzigo nadhani nimepewa zaidi. Watoto yatima, watoto wa mitaani, na nchi za Ulaya kuna watoto wanaitwa wa foster care homes. Yaani baba na mama wamezidiwa na madawa ya kulevya au ni walevi au pombe. Paka wa Afrika, kuna Waafrika na wafahamu bahati mbaya. Miaka ya zamani nilipokuwa nchi, Waafrika inawakumba hiyo hali. Yaani mama ni Mtanzania, kaolewa na Mnigeria, hizo roho zimewakamata, watoto wao wamekulia kwenye nyumba za hivyo. Wanaenda wanakaa na watu ambao wame sign up na serikali wawatunze, lakini wengine wao asilimia kadhaa ya kutosha wanao sign up wanalipwa na serikali, lakini humo ndani yanayoendelea sio mazuri. Yanayoendelea na wale watoto hawana pa kwenda. Wengine hatao juu cha kusema. Ni watoto umri wowote ule, kuanzia hata mchanga. Serikali na wanyang'anya wanaenda kwenye hizo nyumba. Tuwaombee sana. Wanapitia magumu, tuwaombee. Tuwaombee neno liwafikie la Mungu. Tuwaombee wokovu. Ukiwa katika shughuli zako waombee. Waombee watumishi wa Mungu. Siku hizi za mwisho watumishi wa Mungu wanawindwa sana. Wa nini? Waanguke, wawe vilalo, wanatafutwa na mengi. Wanatafutwa na adui shetani, hulka zao za kawaida, na wa Freemason ujua wanawatafuta. Tena wanatumia pesa. Tuwaombe watumishi wa Mungu wasimame. Ndoa zao. Kwa hiyo karibu anayeongoza kipindi, tunaweza tukaendelea, na Bwana Yesu akubariki. Ukiona nafasi tafadhali soma Warumi 12. Amina. Na ukiwa na neema, karibisha watu wanaohitaji kuingia katika kuwa na kawaida ya maombi. Hii ni kawaida nzuri. Tunakutana, tunakuwa na kawaida ya kuwa na ibada kila siku. Bwana Yesu awabariki sana. Asante.